alikuwa anafanyia kazi. Ni hapa alifanyia kazi na mama Regina hapa ndio kwenye kazi yako imefikia kwenye ukingo. Tumekuhakikisha kwa kazi kuya ukulaga. Kwa jina la Ecole Primaire Tanganyika na kwa jina la bwana yako ambaye anaongoza hii masomo, tunapenda kukulaga kwa siku ya leo. Tunakulaga tukisema kwa yote ambayo uliservire nchi yetu ya Kongo, kwa yote ambayo ulitendea watoto wetu wanafunzi muda wa miaka 38 hapa kutanganika, tunasema Mwenyezi Mungu apokee roho yako, akulaze mahali pema. Asante. Bwana, sikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako ili marehemu mtumishi wako Regina Tukanyika aliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Na kuomba hayo kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu
vikae nanyi siku zote. Chani kusema, mwenye alituacha marehemu. Je, alikufa katika Bwana? Alikufa kiungana na Bwana? Na mie leo, nikichukuliwa, nikikufa leo, nitakufa mwali gani? Naungana na Bwana? Juma uwezi tengana na Yesu huko mzima leo, unamtia kutubele, unakutupilia mbali, saa unakufa, unapenda uishi naye mbinguni, haiwezekani. Zaburi ya 73 inasema, hata katika magumu, tunapasha kuwa na furaha sababu tunaungana na Mungu hapa duniani. Na furaha tunachunga mbinguni ni kuishi na Mungu sasa katika katika utimilifu. Ndio maana ukipenda kukufa na Kristo na kufufuka naye, uanze leo kuishi pamoja naye. Usiseme nitaanza baadaye. Sababu mama Regina kisi leo iko, tunamuita marehemu Regina, ndio kisi na sisi tutakuwa kesho. Gisi tuko leo, jogi sinale kuwa juzi. Alienda kukilio. Ya demai ya kemunya likufa. Balizika demai, bakanawa mai. Wamoja wakasambalana. Na alipasha kurudia, akachunga ingine siku ya kufuata. Na njo, magonjwa kamtokea. Wakambeba kupitala, musoeze intensive. Na baadaye akakufa. Manake iko exactement gisi sietu alikuwa sietu koleo. Kwa kwenda kuzika mtu mwingine. Ndio maana alikuwa anahudhuria ibada yote na kujua yeye kama mwanadamu kama siku zake zinafika mwisho, sekunde zinaanza kushuka 16, 15 na kenda mpaka kuzeeka. Ndio maana na sisi leo tujikaze kuungana na Mungu, tuishi na Mungu kuzote tupate kukufa pamoja. Tupate kukufa pamoja naye na kufuka pamoja naye. Tusiseme nitachunga kesho, kesho ukichunga kesho itakuwa mno, itakuwa nyuma mno. Sababu tunasema kifo ni fumbo. Hakuna mwenye anatayarisha kujua kesho na onzeri itakufa. Hakuna. Na tunapojiangalia labda tuko na mawazo tofauti. Ndio maana nipenda nikumbushe neno ya Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 16 mpaka 21. Kulikuwa baba mmoja tajiri, mulimaji. Alilima, mavuno yake katoka mengi sana. Akaangalia nafasi kwenye anaweka mavuno. Akasema, nitabomoa ghala zangu. Hizi madepo zangu za kidogo, nitazibomoa nijenge ya mkubwa. Sababu nakuwa na akiba ya miaka mingi sana. Nitabakia sasa na kazi tatu, kula, kunywa na kufurahi mpaka mwisho ya maisha yangu. Lakini Injili inatuambia, Mungu akamwambia huko mbavu. Sababu leo uzima wako utaondolewa na ile ulichowekea akiba itabaki ya nani? Ndio maana inafaa kuweka akiba hazina yetu ndani ya Bwana. Labda na huko na maprojekti za hii mwaka za mwaka kesho ni mzuri, inafaa kuwa nayo. Kadiri kifo na wakia fumbo, inafaa kuwa na maproji. Lakini nazania shauri ya Mateo anatuambia katika Injili yake sura ya 6 mstari wa 33 anasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na ingine mtapata kwa ziada. Proje zako usikamate, usitimize, lakini patia kwanza Mungu basi ya kwanza. Ukuwe na uhakika kama jina yangu iko kitabu ya uzima, parcele yangu iko mbinguni, na wengine ufanye kama kawaida. Lakini wakati unaacha ya lazima na unajitolea kwenye sio ya lazima,
utashtushwa sawa huyo mtajiri mwenyewe Mungu alimwambia huko mbavu. Ulijiwekea ndabakia sasa nakula na kunywa na kufurahi mpaka mwisho, kumbe anabakia na sekunde ya mwisho kwa kuishi hapa duniani. Ndio maana kwa kazi mama Regina alifanya, kazi ya mikono yake, kwa kazi alifanya ya moyo wa mapendo yake, kwa kazi alifanya ya akili yake kama vile mwalimu, tunasikia alikuwa msimamizi wa kwanza wa irisake ya ine na alifariki kwa mkatekista. Basi kwa ile yote tunamshukuru, tunamshukuru kwa ile kazi ya kitume yeye alifanya. Na sala yetu ya leo ni moja tu, ile wanaandika karibe apumzike kwa amani, karibu ya Mungu aupone sasa matunda ya Ukristo wake, apate furaha ya milele, karibu ya Mungu milele na milele. Ndio maana tunaomba Mama Maria mwombezi wetu, karibu ya Mungu, atusindikize, atuombee kwa mwana wake. Tuombe. Mungu, mwana wako ametuachia chakula cha njiani katika sakramenta ya mwili wake. Tunakuomba umufanyizie Mama Regina Rukangika Ngamo aweze kwa nguvu ya ukarisia huo kufikia karamu ya milele ya Kristo, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Kwa Kristo apendwa na Mungu. Shalom. Shalom. Haleluya. Amen. Tunamaliza kipindi cha kwanza. Tunaingia kipindi cha pili cha hotuba mbalimbali. Na mbele ya kwanza hii kipindi tunaomba kwanza radhi. Naomba radhi. Tunajua kwamba watu wengi wangesema, wangependa kutemwanye juu ya Regina. Lakini hatuna muda. Tunalimite nombre. Juu ya nini? Kwenye alifia, walikuja wanamtia formoli mwini. Na walitupatia saa. Ikifika midi, ile formoli kaisha mwini. Na ndo maana tunaenda haraka haraka. Sawa? Ndo maana wengine msiteseke moyoni. Tutawapatia fasi siku ya kutinda msiba. Ile siku maana yake siku itakuwa ni yetu. Hautakimbilia wakati. Basi tuendelee. Tunaita yule ambaye alitayarisha maisha ya marehemu akaribia hapa. Karibu. Maisha ya marehemu. Majina, aliitwa kwa majina Rukangika Ngamo Regina. Kuzaliwa, alizaliwa Pakasongo tariki 25 mwezi wa 8 mwaka wa 1958. Ni wa collectivité chef de ville de Bavigwa, groupement ya Kalungwe, localité Gabone. Wazazi, baba yake aliitwa Rukangika na mjanda wa ukoo wa Vainga, sasa marehemu. Mama yake anaitwa Zaina Kayange wa ukoo wa Basibasiba Niai. Masomo, amesoma kwenye shule na msingi Buepe Lukula na kupata cheti lake na certificate d'études primaires mwaka wa 1972. Shule na sekondari ulisio moja pa Uvira na kupata cheti cha kialimu brevet d'aptitude professionnelle section pédagogique mwaka wa 1977. Ubatizo, Rukangika Ngamo Regina alibatizwa Pakasongo au numéro 14 615 Mwekesia Katolika. Ndoa, Rukangika Ngamo Regina alifunga ndoa na mume wake Yuma Mirandu Gil pake pa Uvira tariki 19 mwezi wa 8
mwaka wa 1977. Kazi Rukangika Ngamo Regina alitumika kazi ya kialimu kuepe shirika ya Makobola mwaka wa 1977 mpaka 1981. Akaenza kuepe Burusha mpaka Tedral Sembo mwaka wa 1982 hadi 1983. Kisha akaenda kuepe Tanganyika Pamulongwe mwaka wa 1984 mpaka mwaka wa 2022 mwaka huu. Ujumbe wa kanisa: msimamizi wa shirika la Isaki Aine, mwanzilishi, alikufa akiwa katekista kwenye paroki ya Mulongo. Mwanamemba wa kundi de laïque missionnaire de Sœur de Marie Xavierienne. Uzazi: Rukangika Ngamo Regina alizaa watoto nane, wavulana saba na msichana moja, wajukuu 21, wote ni hai. Kwa jumla ameacha jamaa ya watu 29. Kifo: Rukangika Ngamo Regina agugonjwa, alisikia kichefuchefu na kutapika, wakampeleka kwenye hospitali ya Panzi Pabukavu. Mwili na roho vikaachana siku ya pili ya tariki 5 mwezi wa 7 mwaka huu pasaa 5 za mchana. Amefariki akiwa na umri wa miaka 64. Matakio: jamaa la Banone Banyamuganga Bainga Bazibaziba tunamtakia mapumziko mema mbinguni. Asante. Kisha kusikia maisha ya marehemu, tunaita umoja wa jamaa yule ambaye alitaarishwa aje tupatie neno la jamaa. Karibu. Asante sana kwa kunipatia na mimi neno kama umoja wa jamaa. Jamaa kwanza linashukuru parokia ikisimamiwa kwa siku ya leo na Padre Jean Paul mwenye aliyeitika ili ibada ya misa ifanyike ndani ya hii hekalu letu, na hapa hapa ndani yeye ndiye mwenye alisimamia hii ibada. Pembeni yake tena tunashukuru wengine wapadri wawili wenye walisikia kilio cha mama yetu Regine, manake walimuona na wakamjua mbele ya wakati, kwani mwasikia alitumika mkanisa, labda naye alitumika nao hapa. Wakati waliposikia kama mama amefariki, wamejitolea kutoka kwa paruase yao kwa gisi nao wawe washiriki mwai Musa. Baba wapadri, tunawapigia asante. Tunashukuru tena wakubwa wa serikali wenye kuwa huko. Najua kama ikiwa wakubwa wa yule wako, lakini Chef Daveni anapaswa kuwa huko au Chef de quartier. Tunawashukuru nyie wote kusikia kama mwanamemba wenu mwenye anabakia katika eneo zenu amefariki, na nyinyi peke mnajitolea, mnaacha maliro mliata mnayafunga ili mwe mshindikize na kwa kusikiliza hata ile neno la Bwana lenye tulisikiliza. Tunashukuru tena nyinyi wa Kristo wote na wengine wote wenye waliojitolea ili wale wamshindikize huyu mama mwenye alituacha. Kwa neno la pili ndio sana kwanza kushukuru mama yetu mwenye alituacha. Baba Inga, tunawashukuru na nyie kutupatia huyu mama yetu, aye atukalie, atulele, atufanyizie makazi mengi sana mjama letu. Shukrani kwenu ili yote mliotufanyizia. Kama sisi tena jamaa, tunashukuru mama amekuya mjamaa la Banyamuganga Banone, Mungu kweli akamsaidia kwa kupata uzazi kwa kutumikia jamaa la Banyamuganga hadi kufa kwake, antukama tunda yake mlishaisikia
biografi yake. Shukrani kwake simuende. Na kwa kumaliza, ni kama vile tu sisi hatuna neno la kusema, lakini kufuatana na neno moja lenye nilikamata mwenjili. Walisema hivi mwanzo, nyumbani mwa baba mna makao mengi. Na yeye kama wewe mwenye anatuacha leo, Mungu amsaidie, alimjua. Na bila alimjua, tunapenda naye Mungu amsaidie tena amkalishe ile kati ya yale makao yenye yanapatikana pale nyumba ya baba. Mama Nangao, mama Nangika, hakuna lingine neno la kusema ila Mungu akupokee. Asante. Kisha kusikia neno la jamaa, tunamuomba mume wake ajipe moyo, aje hapa aseme maneno machache ya kuaga mke wake. Karibu mapaji. Padirekeo tingazo ajipe moyo. Haleluya. Amen. Ningesema mengi lakini sitasema mengi kwa sababu naweza kuanguka. Nilipokuwa msomo la kwanza Mwanga ilikuwa saa 2. Mama Pendeka akaniambia, mwanani, usika ya kuma na ushuzeni, pika mivira, uye mkwa sikila mikura kwa niku. Nijitika sada kwa sada. Nilikuenda na mama, tunafika paru kwa mzee kundu kisadu kwa barabara. Nijina, anatoka kwa hawa, kuna kwa sada. Mama kamuona, alisema katika lugha ya kwetu. Ye kiisa, nikibene furanga, ndabanga kukundu mwana mwere. Bas, tukaenda. Mimi nikatoka nikaenda kanini nikarudia. Niliporudi nilipata kazi. Nilisoma Mwanga nilipata kazi kuza diploma. Nikasema napata franga yangu ya rapeli ya kwanza nenda kumwoa Regina. Ile franga nenda nayo kwa Regina. Nikamwoa Regina kwa talaka. Tumeishi nawe muda wa miaka 25. Regina bila kofi, bila masungani, bila matatizo mnungu. Hakuna siku aliniambia fiotu wale mnungu ya fiotu. Hakuna. Napokea franka, nazileta kwale tunapandika mrago chini, nampatia franka. Anafanya kisa napenda. Nilipoti na kwa kumputia. Tumeishi nao muda wa miaka 40, bila kofi, bila fucho, tumezaa watoto wetu, tumewalea. Na kuwakumalisha, ile matatizo, sifa kwa Mungu. Tumepanga mwezi jana kufanya anniversary ya 45 kade Maria. Tukachagula tarehe 3 ya mwezi wa 9 hii mwaka kufanya anniversary ya miaka 25 ya ndoa. Bibi mwenye kisha kwa mnyumba, teni ya kwa mnyumba. Mipango ya Mungu, mipango mwanadamu na ule mipango ya Mungu. Kwa na kwa sifa zake. Umepanda kukaa kukilio, kama ina yako. Ulisikilizana utapanda na ukapanda. Upanda siku ya ile. Ukafanya ndelema siku ya 5, siku ya posho nikamaliza kilio. Siku ya posho nikatelefonia Regina, inafaa ushuke kesho Dimash. Ushuke kesho Dimash. Juu exosiko mgonjwa. Sitaweza nipiki. Akasema nitashuka. Ilipofika muda wa saa 2, akasema sitashuka tena. Tuko na mazungumzo ya jamaa. Nisema, mimi ningetamani ushuke. Lakini akasema hapana, nielewe. Nikasema sawa. Naitika. Dimash, mko na mazungumzo ya jamaa, nitashuka. Ilipofika lendi, naenda kwa masomo asubuhi, nafungula biro naingia, nafanya kazi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Metresi shintua nakuya,
ana nisalimia jambo la kitesima changu habari kani kasema mzuri nasema haiko mzuri tarehe iko mpitaye nikasema si ndio possible kumpitaye mimi sina taba nikawa nikajipiga nikapata WhatsApp ya William anatumia Kangere kwa kwa Kangere nini nikasikia habari kama Regina iko mpitaye nikatone nikaambia Wili WhatsApp nafanya simesho kweli kisema. Nikamwambia Wili, mwenyewe mnafanya haiko vile. Koma mnaanza kwenda kuweka mtu kupita bila kumjulisha kitu mpaka mwanzo ni siapata habari ya ndugu yangu na kumwona. Nikapita. Ipo fika Lendi. Mtu tena ananiambia papo napenda kwa kesho. Lendi Marti. Tapanda kwa. Huko ni nasema noma. Darishi bali mtransferi pass. Basi nikapanga asubuhi nafika Kiliba nikapiga telefoni watoto huko wapi nasema niko Kiliba nafika Sange nikapiga telefoni huko wapi niko Sange nikatia kwa interrogation telefoni mbili mara moja sadidi jina hicho nafika frontier ya Rwanda nikapiga telefoni unakuwa wapi unakuwa frontier ya Rwanda nika ukifika kwa essence ukamate tu moto directement kupanza nikatia kwa ile tabaka nikasema ile jina yako nikamata moto mpaka kule kufika pale kuna watoto wote yuko nje yuko ndani mipango ya Mungu ya mwanadamu hata ya Mungu kifo chako ni mipango ya Mungu sikamate ni hadi ndio kisi Mungu atayarisha hiyo si jina la kumbe unisamehe kama nikio ikiwa kama nikukosea unihurumie na mimi nakuhurumia Bwana atupe sifa zake amen. Tunashukuru kwa neno ambalo mume wake marehemu anatoa na jipa moyo ni mpango ya Mungu. Mungu alipenda hivyo. Na hakuna mwenye aweza kubadilisha mpango. Shalom. Tunaita umoja wa jamala walinga aje atoe neno. Wapenzi wa Mungu, mbele ya kutoa neno, ningependa kuwafasiria kaneno kadogo tu. Katika milima yetu, wababu zetu walipangana majina yenye kufanana. Huyu Rukangika yeye alikuwa huku hapa palipo mwingine Rukangika. Na hivi vifo vya watoto wa Rukangika vimeenda vyote pamoja. Hapa yapita juma mbili, hapa yapita juma mbili na wale watoto wakaezekwa wachukua Rukangika walienda kwa kilio ya shangazi yao. Ilikuwa siku ya Mungu anamaliza kilio kurudia, wote wawili wamegongwa na wote wawili wako maiti saizi mmoja hapo kisiki. Huyu ameenda kwa kilio, amerudia maiti. Sinasikia tu kama nilipenda kuambia hayo. Lakini kama mwenye shamba anatembea mshamba yake, tunda gani anaweza ndiye ndakuma kumbe na sisi bwana amefunda katika shamba lake jina lake wenye kufa pamoja kwa sababu wame tulelea Yesu.
na kila mama ni hapa ajue kwamba yeye ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu haukatai udongo. Unapotupwa katika udongo ni mule unaota na unatoa matunda mazuri. Na sisi ni furaha japo tuko katika machozi mengi. Furaha kwa sababu ule mti wetu wa udongo kwenye ulienda hapo hakutuletea matatizo. Ulileta furaha na shukrani na atimonyesha siku nyingine watu wa zote. Kwa sababu hatuna wakati. Kwa hiyo tunasema hivi. Bwana ametupa na Bwana ametoa jina lake. Kumbe mwanamke hata seke anaitwa kati mtoto. Mtoto wetu heshima. Dada yetu heshima. Mama yetu heshima. Upumzike na asante. Tunashukuru neno kutoka kwa Linga. Tunaenda yule ambaye alitayarishwa kuwachomba juu mtoto ni wangamombe. Wachomba wazibaziba kama wako tiyari hapa, umoja aje atupatie neno. Ndiyo, karibu papa. Sisi kama wachomba kutoka jamaa la wazibaziba ya Mwami Kabunu wa Chimanyu tunapoteza kweli. Mama Regina alitaka nyayo za wazazi yetu utaratibu kama vile wazazi yetu. Hapana, wazazi wa mwema siku nakutana wanasambaratisha kichwa. Mama Regina alitumikia Mungu na wakati wote nilikuwa nikimshiriki alipenda kushauria mke wangu kama vile katekista, na nikasikia anafariki moyo. Mama Regina uende salama, na niko na uhakika ya kuwa Mungu alipenda iwe hivi. Ulikufa katika mikono ya kaka yako mkwingi, na Mungu akupokee vizuri sana. Tunashukuru mchumba kwa kuwa mfupi kwa kutoa hotuba. Tuna alika mmoja kati ya watoto wake mwenye alitayarishwa akaribie hapa atipe moyo. Karibu kida. Haleluya. Mimi nashikama hapa kama mtoto wa Regina. Kwa kweli sina mengi ya kusema kwa sababu mzee ashasema mengi. Hii tunasikia toka ni kuna mama aliendelea kutulaga. Primary nileta uzuni kwetu sisi. Sina mengi ya kusema. Tutulaga mamangu, sisi watoto wako na wake zetu pamoja na watoto wetu, tunakutakia upumziki kwa amani. Tunajua kwamba watoto wako na ile tunasemaka mluga za huku kwetu ebebo, wanashikwa na kitu kimoja cha peke ndani ya nyumba, kumpoteza mzazi. Kwa huyu mzazi alikuwa anafanya maturu. Ulisikia tuliwaambia watoto nane, wajukuu 21. Huyu anakokota, huyu anakokota, huyu anakokota, anaenda bakia kanini semeni kwa huyu. Dezuru kwa huyu, tuwa yuru kwa huyu. Alafu kumpoteza mzazi hivi, sio kitu kipesi. Jambo tuko tunasema hapa ni kujikaza tu, tuko mneno la Mungu. Hata sisi hapa tunaumia na tutaweza kutemwa nyemi, lakini siku ni moja ambayo tutatemwa nyemi ile siku ya kutina msiba. Tunaendelea, tunaita hapa, tutaita watu wawili. Tunaanza kwanza na mwalimu umoja ambaye aliteuliwa. Huyu mwalimu akimaliza kusema alifanya kazi ya pekee sana katika eklezia, kuwa katekista, kuwa katekista. Na yule ambaye aliteuliwa kuwa katekista atakuja naye kupana neno. Karibu mwalimu mwenye alitayarishwa
wa masomo ya chapele akaribia kwa kutoa neno. Haleluya. Haleluya. Tunashukuru kwa kupewa neno. Sisi ni walimu wa Ecole Primaire Tanganyika kwa jina maarufu Chapelle Ecole. Mbele ya kutoa neno nitaita wenzangu walimu kwa kuona fasi iko kidogo, tungelipendelea tuzunguke jeneza la mwenzetu, lakini tuko wengi na pamoja na watoto wetu wanafunzi ambao wanatushindikiza, pamoja na wenzetu walimu ambapo tuko pamoja pale Chapelle Ecole, wenzetu wa Institut Bakita na Notre Dame wako pamoja na sisi, na pia wengine walimu wote walikuwa kando kando yetu tukiwa katika parokia moja wametushiriki. Ninawasi walimu wote na watoto kusimame mahali mlipo ninyi wote, makusudi tutoe neno kwa ajili ya kulaga ndugu yetu, mama yetu ambaye ametuacha. Tusimame, tujipe moyo. Asante sana. Tuko na maneno matatu tu tutakayosema. Neno la kwanza ni la kupana pole kwa kasisi wetu Papa Directeur. Neno la pili itakuwa neno la shukrani kwa kazi zote mama alitufanyia. Na neno la tatu tutatoa sala kwa ajili ya mtumishi wetu mama yetu. Tunatoa pole kwa Papa Directeur Yuma Mirado Shile, wengine wanamjua kwa jina la Pake, pamoja na jamaa yako. Tunasema pole papa kwa hii mambo yametupata kwa rafu. Pia tunatoa pole kwa jamaa yake nzima, jamaa biologiki, tunatoa pole kwao. Na tunatoa pole kwa jamaa ya wanone wanyamganga kwa kuweza kumpoteza huyu mama yetu. Na tunatoa pole pia kwa walimu wetu wote wa parokia ya Uvira, ya parokia ya Mulongo, na kwa upekee walimu wa Epe Tanganyika na wale wa Institut Notre Dame na Bakita ambao tuko pamoja pale bega kwa bega. Mama yetu hatutamuona tena. Pamoja tunatoa pole kwa watoto wetu wanafunzi ambao mama amelea, wako wanalia, lakini ndicho kilicho cha ulimwengu. Basi kwa jumla, Mwenyezi Mungu awape moyo, atupe moyo sisi sote ya kuvumilia msiba huu, na tupokee ni tukio la maisha, ndivyo ilivyo mapenzi yake. Neno la pili, tunaleta shukrani kwa mama Regine. Shukrani yetu huyu mama ni chevronné, njo maana tunaleta pole. Iko chevronné mukadre ya enseignement hapa, nakamatilia tu kwa Epe Tanganyika, kuanzia Makobola mlisikia parkuru yake mpaka kwa Epe Tanganyika.
aliingia kwa masomo yetu mwaka wa 84. Hadi leo amekufa, iko kwepe Tanganyika. Ni amefanya muda wa miaka 38 iko kwepe Tanganyika. Frema ni sababu nchi na tutrai alikuwa na stahili taji na pekee. Ukiangalia watoto ambaye alielimisha kwepe Tanganyika tu kama vile mwalimu, ukifanya statistiki kwa wale waliosoma, tunakamata tu kwa somo watoto 13 unatumika na watoto 13 mwaka mzima, muda wa miaka 38 ndani ya mikono yake mumepita watoto walioelimisha. Tunaona ni karibuni watoto 1,140 pale tulikadiria tu watoto 13 kusomo mwaka, watoto 1,140 ambao yeye ameelimisha, na kwa sasa wanakuwa watu wa maana. Wale watoto wamoja ni mapadri, wengine ni waministri, wengine ni waganga, wengine bako mkazi mbalimbali. Mama, kwa kazi umefanya ya kialimu, tunasema asante, asante, asante sana. Mungu ameona kazi kubwa umefanya, na aparele kazi ya kialimu na kazi zingine nyingi za familia, mulisikia kisa wametoka kuzisema hapa, kazi za katekezi za kanisa mwenzetu atazisema, ni za ajabu. Kama vile neno la Mungu linasema eti mwanadamu kitakacho mshirikiza kwa Mungu ni yale matendo yake mema ai za mabaya aliyofanya. Kwa matendo mema yote hayo umetenda, na mbele ya jamii nzima ya hii umati kwa hapa, tunasema asante. Mungu akulaze mahali pema katika nyumba ya Baba, mahali alipokutayarishia kwa yale matendo mazuri uliyofanya. Mungu akubariki. Amen. Na neno la mwisho ni sala. Sala huyu mama alikuwa anapenda sana, na mbele ya kukata roho alisema, mimi naona kama sitairudia tena sababu tuisha sala. Ni sala yenye rehema. Aliomba sala yenye rehema. Kwa kuwa tayari tumekwisha kuisali baada ya kupokea Ukaristia takatifu, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Amen. Raha milele umupe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Tunashukuru mwakilishi wa walimu kwa kutoa neno. Umoja wa katekista, huyu mama alifanya kazi kubwa sana ya kufundisha watoto mafundisho, kufundisha neno la Mungu. Karibu mama. Asante kutupatia usemi. Wenzangu wa katekista na wamambre wa komishon waliomo humu wataweza kusimama, tutoe neno fupi ya kumulaga mama yetu Regina. Tunashukuru kwanza Mungu kwa namna ya pekee ambayo alipatia mama huyu. Tulimpenda na tungependelea kubaki naye, lakini aliyempenda zaidi amemchukua. Jina la Bwana libarikiwe. Tunashukuru wa padri mkubwa aliyeanzisha misa hii na mapadri ambao wameacha paruasi zao kuja kumshindikiza mama huyu. Mungu awabariki. Mama huyu kwetu alikuwa mfano kwetu. Wandugu, mtu anapanaka kenye iko nakyo. Undonse kona. Hawezi kupana kitu kenye
hauna. Alikuwa anafundisha cheti ya pili ya watoto wadogo ambao watapokea ubatizo na komunio ya kwanza. Ataramuka asubuhi na mapema, atakuwa wa kwanza pale kanisa ya zamani. Anafundisha, anahimiza, anaadhibisha, akimaliza anakwenda kufanya kazi ya mwili kama vile mwenzetu mwalimu anatoka kuongea hapa. Kwa ile yote ambayo alionyesha, tuliona imani yake. Tutamkumbuka milele na tutaiga mfano wake mzuri. Hatutakuwa warefu, tunamtakia pumziko mema huko mbinguni. Najua kuna kwa wakatekista wengi kule watampokea kwa pamoja wetu, watakuwa waombezi wetu. Apumzike kwa amani. Amen. Tunashukuru katekista mwongozi kwa haya ambayo unatupatia. Unasikia huyu mama alikuwa mwalimu. Na alikuwa mwalimu coordination des écoles compassionnées catholiques. Makobola, Wembe Brosha, Saint Paul, Wembe Tanganyika. Wenyewe walikuwa wanamtuma kule kote. Ni coordination. Ndio maana tunaita mchumbe wa coordination diocesaine des écoles compassionnées catholiques kama iko hapa, akaribie kwa kutoa. Karibu kwa coordination. Kwa ndugu wapenzi ya mjambo. Juzi tulipata na mshtuko mkubwa kwa kupata habari ya kifo ya mama Regine. Direktori alipita asubuhi kuniambia kama amepata habari ya kama mama Regine ni mgonjwa kule Bukavu, na akajielekeza kule. Ilipofika masaa tano, nilikuwa mambo ya inafepe, nilikuwa kusantre ya Nyangabere kule Sange, nikapata habari kama mama Regine amefariki. Basi njia ya Mungu haina mashimo, ni njia inanyoroka. Mama Regine nimesikia kama ni mwalimu, alikuwa mwalimu wetu miaka ya kutosha. Alifanya kazi nyingi sana. Watoto wengi wamepita katika mikono yake. Tangu mwaka jana alikuwa ku liste ya walimu ambao wanapaswa kupata retraite. Ila nchi yetu iko hisi ilivyo, mpaka sasa ile retraite haikufika. Kweli mama Regine alikuwa mwalimu wa juhudi, na niliwahi kumfamia mkunzi, tulikuwa ndani pamoja ya Fraternité des Foyers Chrétiens. Alikuwa mama wa juhudi na mfanya kazi kabisa mzuri. Kwa hiyo tunamomba Mungu ampokee katika ufalme wake. Hatutamuona tena kama tumesikia, lakini amefanya kazi yake ya kudumu. Tumesikia kama amewaforme mapadri na kazadika. Tunamuomba baba directeur Jules Paquet, tunamuomba, tunamtakia a comprendre la situation binafika, ijapokuwa sio kwepesi. Iko kwepesi kukubali, lakini ni hivyo. Basi Mungu ampokee mama Regine katika ufalme wake na muweke pahali pema. Asante. Tunashukuru kusikia neno la papa coordinateur des écoles compassionnées catholiques za diocese yetu ya Uvira. Tunaenda kuomba msimamizi wa shirika, shirika mtakatifu Mikaeli ya Avenida de Gambia, akaribia hapa kutupatia neno. Karibu. Karibu mama msimamizi wa shirika. Mama Regine, ndugu yetu, tuliishi naye siku ya kutosha ushirika kwa
alikuwa na problemu na mtu hata mmoja mpaka jinsi anaendaje. Shirika yote ya Katre Jean-Pierre Mtakatifu Mikaeli inamtokea mapumziko ya amani. Mungu ampokee. Amen. Tunashukuru mama msimamizi wa shirika. Shalom. Utambue kama tuko mnyumba ya Mungu. Nasikia watu wanaanza kutembea. Sekwe tunalo. Hampendi kulia pamoja na sisi. Sasa mnakutembea vile mnatuumiza. Sisi ambao tulipata msiba. Mbele tufike kuneno la mwisho. Ni serikali ndio matafunga milango. Na serikali akishasema basi. Nataka kujulisha mkutano wa watu ya kwamba tutaenda zikia Kibubu, yani Kalungwe. Kuvilaji na tale yetu, ndogo yetu tutaenda zikia mama Regina. Tutatoka hapa na kujielekeza kule. Wenda wengi hawatakuwa pamoja nasi. Tukiisha toka kule tutarudia tena nyumbani. Mwapilika Trezambie ni Merovensa. Na pale tutatoa neno. Lakini tutatida musiba ni siku ya posho. Karibu tena kwa wote. Shalom. Tunaita mtu wa serikali. Mmoja wa serikali mwenye kuwa hapa aje atoe neno. Karibu. Shalom kanisa. Shalom. Na sisi tunasimama hapa kumpatia Papa Mirando, Papa Jean Mirando, pole na familia yote. Kwa papa na wa mama na wajeni wa 4 Janvier wanamtakia mama Regina kulala mahali pema peponi. Asante. Yeye kama vile mtu wa serikali naye anamtoa Mungu na anasema peponi, na watu hapo wanaanza kukutea. Narudilia neno hili katika Kiswahili cha Tanzania na Kenya, mumaandiko matakatifu Yesu kumsalaba na wale babati, anamwambia ule umoja mwenye alirekonetre kote zake, leo hii utakuwa pamoja nami katika paradiso. Texte ya ukutu. Tanzania na Kenya wanaandika, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Peponi ni pahali pazuri, pahali pa kumzikia kwa wale ambao wanachaguliwa na Bwana. Shalom. Kumbe siku nyingine mtu akisema vile, msilalamike. Hivi tunamaliza, tunarudisha Mike kwa Papa Padre aweze kutupatia baraka. Asante. Mbele ya sala ya mwisho tutaambia mwongozi na mkutano inafaa tunafuata Kiswahili ya huko kwetu. Na roho yake ingie katika raha ya milele.
Twakuomba ee Bwana, umpokee ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Tumpeleke mama yetu makaburini. Tutumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo. Tunaenda kubarikia gari yenye itabeba jeneza.
E Mungu tunakuomba na tunakusii kubali kulibariki kaburi hili. Mweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Siwajongee huko na huko. Mwisho wako. Achana na mwagika. Achana na mwagika. Mbaya kwa huko. Watu wasemesele tukatuzumia hiyo kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa imani kwa njia ya Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu mwanao anayeishi na kutawala nawe na Roho Mtakatifu Mungu mmoja milele. Ndugu zangu, muombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya mtumishi wake Mama Regina Rukangika Ngavu aliyefariki. Bwana amsamehe kwa wema dhambi zake. Wakuomba usikilize. Wakuomba usikilize. Zipokee kazi zake zote njema. Wakuomba utusikilize. Tuombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha mama huyu, hasa jamaa yake ya kimwili na ya kiroho. Wakuomba utusikilize. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombe utusikilize. Tuombeane sisi wenyewe ambao tupo wasafiri hapa duniani. Tuombe utusikilize. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Tuombe utusikilize. Mungu mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu kufufuke katika furaha. Naomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu mwanao, anayeishi na kutawala nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele. Amen. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake Mama Regina toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie kule ulipotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi mama yetu huyo Regina kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Mama Regina, kwa maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani yako ulioanzisha katika Yo pues.
Mwili wako ulikuwa hekalu la Roho Mtakatifu, na kuomba na muomba Mungu akupe furaha ya milele. Mama Regina, wewe ni uvumbi, tarudia kwa uvumbi, lakini Bwana akufufue siku ya mwisho. Amen. Bwana, leta kapu. Rafiki yangu. Sogea huko. Bwana, utaende kule chini. Huyo huko. Leta kama ni wangu. Simama hapo. Pata watu wa baya takongo. Ndio sasa. Sogea huko. Mama. Mwenze tu mama. Mwenze tu mama. Reji Mungu akupokee, reji.